Namrudishia Mungu shukurani kwa kumwezesha kufanikisha siku ya leo. Ndoa yao ikaende kuwa yenye manufaa ikaweze kubarikiwa. Mimi ni Ovasia Kombo.
Kwa hivyo mimi hapa ni Mwalipuya City. Shem na Eliza, pongezi sana. Metamele kama hii maua. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Sisi ni Mwalipuya City ambao tunashiriki na Shem Boya kwa chama. Tumekuja kuwakalisha hii maua. Amen. Waishi maisha mema paka mwisho wao wa kupumua. Amen. Wewe kama mimi ndo nashika microphone watu wanaongea utaniambia wewe ndio bishop wangu ama mimi ndio bishop wangu. Amen. Ndio na kwani sasa unakwenda. Kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeba ua kwa ajili yetu wapendwa ambao wamekuwa mwili mmoja ili ua lifanye ndoa yao ikarembeke. Amen. Amen. Kwaya.